Changwe, hallelujah, Changwe, hallelujah. Mwanzoni kabla ya Islamic Relief tulikuwa hatukai pamoja kama wanachama, yani tulikuwa hakuna vikundi. Nilianza kupewa mafundisho, manake tulikuwa hatujui kabisa mambo na JSLA iko vipi. Tukaelimishwa jinsi ya kuweka akiba na ukopeshana. Nilipopata hiyo elimu sasa ndo tukaanza mambo na kusave. JSLA imetusaidia sana, imetuinua sisi wanachama wa Ntunze Nkufai. Manake kama si JSLA, hata wengine kufikia saa hii hungewakuta hapa. Wangekuwa wameenda kutafuta vibarua huko chini chini. Lakini kufikia saa hii wa mama wanajisimamia wenyewe na wa baba. Chenye kimetubadilisha baada ya kupata mafundisho ya Islamic Relief, saa hii tunakopeshana na kufanya biashara ndogo ndogo. Mwanzoni ilikuwa hiyo haiwezekani, na tena imeboresha umaskini, kwa sababu watoto wetu walikuwa hata hawaendi shule kwa sababu pesa hauna mzazi. Lakini kufikia saa hii tunakopa, tunapelekea watoto shule, tunanunua chakula. Na manufaa yenye nimepata kwa JSLA kwa kweli ni mengi, kwa sababu mwanzoni ilikuwa pia mimi nilikuwa ni mama wa nyumbani, nasubiri bwana apate aniletee. Lakini saa hii naweza nikaenda chamani nikachukua loan nikatengenezea mambo madogo madogo pale nyumbani, hata biashara pia nimefungua. Kwa mwaka uliopita nilikopa pesa 8,000, nikatumia 3,000 kununua mbuzi na zile nyingine nikalipia watoto wangu shule, nyingine nikatumia kwa chakula. Tangu Islamic Relief ikuje tupatie mafundisho ya JSLA, kufikia sasa Ntunze Nkufai iko na shamba ambao wamenunua wenyewe. Hiyo shamba huwa tunalima pamoja kama kikundi, na yale mavuno huwa tunatafuta soko, tukipata soko tunauza, alafu tunaangalia chini kimeingia, tunachukua 30% ya ile pesa tunagawanya. Ile nyingine tunaweka kwa chama ili izidi kuongezeka. Baada ya kupata hii mafundisho ya JSLA, tulipata ofisa wa county, tukafundishwa kuna pesa nyingine ya mbegu fund ambayo sisi tulikuwa hata hatuelewi inapatikana wapi. Tukaja tukaelimishwa na huyo ofisa aliyetoa na Islamic Relief. Tukaelimishwa hata kufikia saa hii tumeapply mkopo wa mbegu fund ambao tunatarajia kupata. Hivi viti ni wanachama wenyewe ndo walijikakamua wakatoa pesa na tukanunua hivi viti 18. Huwa tunavikodisha na sisi wenyewe ikifika siku ya chama huwa tunakalia. Wakati ilipokuja Islamic ndo ikatusupport kujenga hii jengo hapa. Tuko na wanachama 171 wote wamejiregister. Tuko na vikundi 15 ambao vilijiandikisha hapa, kwa sababu jamii nayo ilikuwa na sehemu yao kujitolea. Tulinunua hii kiwanja, kwa sasa tumefikisha 99,300, na huwa tunaona na kila Ijumaa kuna training nyingi ambazo tuliattend za leadership kwanza, ambao walitufunza jinsi ya kuendeleza hii store ama cooperative. Alafu kuna training za ukulima ambazo zitawafanya vile vikundi vidogo vidogo kaweze kulima ili vilete mali hapa. Tunaona Islamic ilikuja ikajenga uwezo jamii yenyewe jinsi ya kushikilia kila project ambayo ilifanya. Kwa hivyo hata sisi kama official wa cooperative tunasema ule uwezo ambao tulijengwa hii haiwezi sambaratika. Mananga